Ziko sababu nyingi sana zinazopelekea ndoa zetu kuharibika. Huko nyuma wazee walioa wanawake zaidi ya mmoja ambao hawakuwa wameingia kwenye mfumo wa dini, lakini waliingia kwenye mfumo wa zile ndoa za mila. Sasa kulikuwa kuna utaratibu wake na itifaki zake. Walipokuja hao walituletea dini, basi watu wakaanza kuamini. Wakristo wakaambiwa mke mmoja, mume mmoja. Wenzetu wanaweza kufika mpaka 4 Waislamu. Kwa hiyo kila dini au kila tabaka unaliona lina utaratibu wake. Sasa hata kule mahakamani, kama umeoana na mke unataka kuoa mke mwingine, lazima apate ridhaa ya huyo mke mwingine. Short of that au nje hapo haiwezi kukubalika. Kwa hiyo misingi hii ilifanya maisha ya wakati huo yawe ni maisha ambayo hayana mgogoro. Na sio kwamba hakukuwa na migogoro ya kindoa, lakini wazee walichokuwa wanafanya, badala ya kupelekana mahakamani, badala ya kushikiana magongo na kufanya nini, ikitokea kulikuwa kuna utaratibu wa kufanya kitu kinaitwa upatanisho, reconciliation. Yeah. Kumbe ilikuwepo toka wakati huo. Watu wanapozungumza good governance, utawala bora, ulikuwepo toka wakati huo. Kwanza ile swala lilikuwa linazungumzwa katika ngazi ya familia. Halafu ngazi ya familia kwa maana ya mume, kuna nini kinatokea? Sasa linakwenda hatua ya pili, wanashirikishwa na wazazi wa upande ule wa pili. Kwa hiyo wakiweza kulimaliza wao, lilikuwa linapendeza na lilikuwa inakwisha. Lakini kama lingeshindikana katika hizo ngazi, wanakwenda sasa kwenye uongozi wa kimila katika eneo lile. Kwa hiyo watakachosema wazee, tena wanakutana chini ya mti. Hakukuwa na maholi wakati huo, kuna kumbi za mkutano. Na tafutwa mti mmoja mzuri ulioheshimika, wanakutana pale, wanazungumza mpaka wanapata suluhu. Sasa suluhu ingeweza kuja kwa namna nyingi. Wakikubaliana kwamba pamoja na ugomvi uliotokea waoane, waendelee kuishi kama wanandoa, basi lazima kuna kitu fulani kifanyike. Yule aliyekosewa ilikuwa lazima achinjwe mfugo hapo, iwekwe na dawa mle ndani kwenye mchuzi ule. Kwa hiyo mlengwa yule lazima anywe kale kanani kamchuzi, pewa na nyama, na nyinyi wote mnakunywa, kwamba tumetoka hapa na amani, tumeelewana. Hiyo moja. Lakini kama kwa mfano mwanandoa akapigwa na imedhihirika kwamba umempiga kwa makosa, hata kama si kwa makosa, lakini jambo hilo likiisha, lazima jambo hilo lifanyike. Kwa hiyo ule mfugo uliokuwa unachinjwa si tu mchuzi na nyama, lakini hasa nia kubwa ilikuwa ni kuwaleta watu karibu. Na ndio maana familia zilikuwa karibu. Likitokea jambo sema hapana, hapo umekosea, lazima sasa ufanye hivi. Lakini na mgogoro mwingine ambao ndio unaoumiza mpaka leo. Inadhihirika kwamba mwanamke ana mtu mwingine nje ya mume wake, maarufu kama mchepuko. Sasa siku hizi mnasema mchepuko, wengine wanasema nyumba mbadala au nyumba ndogo. Au nyumba ndogo. Nyumba ndogo hapo zinakuwa sana matumizi makubwa kuliko hata nyumba yenyewe ya kawaida. Unaona? Sasa kwa tafsiri yoyote ile. Kwa hiyo ikifikia pale, yule aliyekamatwa kwamba anatembea na mke wa mtu, na kupitia hilo jopo la wazee, kwanza anaonywa na anapigwa faini asirudie tena. Lazima apigwe faini ya ng'ombe kadhaa. Alafu pili, kama anataka kuendelea na huyo mwanamke, atamke pale hadharani na mume aridhie. Kwa hiyo ndio maana walikuwa wakikuta, ukienda moja kwa moja nyumbani kukuta mkuki umesimikwa, maana mwenzio yupo.
na ilikuwa haina mgogoro. Unaona? Mkuki umesimikwa, mwenzio yupo. Kwa sababu akija akakuta kwamba huko hapo ndani, kitakachotokea basi itakuwa ni tatizo lako. Kwa hiyo ndio maana wazee na jana mlisema walikuwa kifika kijini kama kaenda safari muda mrefu, na wakati huo hakukuwa na simu, hakuna mawasiliano. Kwa mawasiliano haya yalikuwa yanachukua mkondo mrefu sana. Kwa hiyo mzee akifika kijijini anachukua mizigo yake, anawapa vijana, mpelekeni nyumbani. Yeye anaendelea kupiga kapombe kidogo. Kwa hiyo habari zinasambaa kwamba mzee fulani sasa mzee Matonya sasa keshafika, alikuwa hayupo. Kwa hiyo tunapika paka kule nyumbani. Kwa hiyo kama mama ana makando yake, basi anayaondoa kule, kwa maisha yanaendelea.